Watu wanakufuata. Kwa nini? Watu wanataka kutengeneza siri. Kwa maana miongoni mwa malaya zangu, hata huyu mwimbaji alikuwa malaya wangu, wanataka kutengeneza historia yangu. Sisi kama wanakupenda, ila wanataka kuweka historia. Kwamba huyu maarufu miongoni mwa makahaba niliyowahi kuwa nao, hata huyu alikuwa wao. Wanaondoka machoni pa Bwana. Wanaondoka mbele za Bwana. Wametengeneza maisha mapya. Wewe mchungaji umetengeneza maisha mapya. Sasa mchungaji kondoo, ile kazi yako ni kuangalia ni binti gani msufu. Ageuke chapu na chapu.